Vipi mke wangu? Mbona hafla hivyo? Hasina taarifa yote ile. Hiyo ndo salamu? Na kuuliza hiyo ndo salamu? Maana tangu ulipoondoka nyumbani alfajiri umeshindwa hata kupiga simu. Kazi unaranda na mikoba tu, alafu unataka mimi nibaki ndani tu. Basi kwa mwenyewe anatoka nje kwenye jumba lake, sembu samie binadamu, umezidi sasa. Sawa, basi natosha mke wangu. Haina haja kufikia huko. Nendeni na safari yenu. Ila Shem, naomba nilinde mke wangu. Maana kwamba nampenda sana mke wangu. Sawa Shem. Wala usijali, madam mimi nipo. Wala hujui shemeji yangu. Sawa. Mume anaheka heka huyu. Wewe ndio unamwendekeza? Si mume wa shoga yangu. Umeniponza. Shoga. Vipi tena? Mke wa mtu asubuhi kiguna njia hata tongo hujatoa. Wewe nawe kama kwako hutaki niambie tu, sio kwa kumshambulia huko. So kama sitaki shoga yangu. Kumbuka wewe ni mke wa mtu. Kwa silika na maadili ya Kizanzibari hatupasi kufanya hivyo. Kwa maana utaonekana kama hujafunzwa na wazee wako shoga yangu. Nisikilize, sijajia hayo mimi hapa. Ina maana unakwambia haina maana. Sawa, kuna jipya gani tena? Unamkumbuka yule handsome boy wa juzi? Yupi tena? Maana wewe una wengi shoga yangu, au yule Mwarabu? Ewa, ndio huyo kama uliokuwepo. Kafanyaje tena? Kuna muda wewe si ulienda chooni ukaniacha mimi pale? Basi alinifuata, ukaelewana. Na jana ndo nimeenda kulala naye na hapa ndo unarudi. Ina maana jana shoga yangu hukulala kwako, kisa umemwona Mwarabu ukamsahau yule mweusi mwenzio. Sawa, mimi nikusaidie nini sasa? Nataka unipeleke kwangu kaambie mume wangu nilikuwepo kwako tangia jana unauma usiku kucha. Sawa, lakini hii ni mara ya mwisho. Msinihusishe tena na upuuzi wenu. Maana sisi wenzetu tunazitafuta bahati za kuolewa hatuzipati. Wewe umeolewa uko kwenye ndoa yako unadanga shoga yangu. Sawa, subiri nikajiandae tutoke. Ushoga si ndio huo shoga yangu. Nakusubiri tena usichelewe. Sawa. Mke wangu. Lakini si tayari nishakwambia kwamba nitakupa hiyo pesa, ni viji mambo tu mke wangu bado havijakaa sawa. Nisikilize. Mimi nataka asikae sawa maisha, maana nishachoka kila siku unanidanganya, nimechoka. Najua umeshachoshwa na maisha mke wangu, lakini upasi kuniacha kwa sababu ya umaskini wangu. Tafadhali mke wangu usifanye hivyo. Hapana, usifanye hivyo. Usichukue maamuzi hayo mke wangu. Mimi bado nakupenda, tafadhali mke wangu. Usifanye maamuzi hayo. Rudi mama. Tena afadhali umejijua kwamba wewe maskini. Tena nakuomba sikiliza, kuanzia leo mie na wewe tumeshaachana na kiufupi tusijuane. Usifanye. Na hii redio nichukue. Mke wangu tafadhali mke wangu. Niache nikaishi huko na aliona vuaba kina kibanda chako kisiojulikana siku ya mvua wala siku ya jua, kila sehemu kuna mifuko kama tenga. Niache. Watu wamalize mke wangu, usiondoke. Na kama umesikia kilio basi mara moja. Hali yangu mwezio. Bora niondoke tu nimwache na kibanda chake, maana mimi maisha yale hata siyawezi. Hujui siku ikinyesha mvua, yani hujui kama upo ndani au upo chini ya mwembe, maana kila sehemu kuna toja. Hongera shosti, maana sio kwa kupendeza huko. Asante. Sasa hivi ni mwendo wa kupangusa, tutaki tena kuumiza mioyo na vitekno vyetu. Ndio habari ya mjini shoga yangu. Na hapa nimeahidiwa nikimzalia tu napewa gari langu na tanifungulia duka la nguo. Upewe nini tena Mrs. Mwarabu? Lakini kwa makini, wanaume hao. Oho, usije kuja kunilia mimi kilio cha mbwa mwitu mdomo juu. Hapo ndo tunapokerana mimi na wewe. Hem, kama hata kwanza upunguze angalau kula ugali wa kila siku. Sawa, lakini mimi sikusindikizi. Maana naona humu ndani toka asubuhi sijasafisha na wala sina mtu wa kunisaidia. Kwa hiyo, kumbe na wewe mchafu. Kwa heri. Haya sawa. Salimi. Subiri upate angalau hewa ndugu yangu. Sema ndugu yangu, unataka utumie dawa kwa wakati kama ulivyoambiwa na daktari. Hodi. Karibu Peter. Vipi? Kwema lakini? Kwema, karibu kae. Asante.
Naona shemeji kalala hivi, anaumwa nini? Ni malaria tu. Ila tayari tumesharudi hospitali na tumepata dawa. Ila kwa bahati mbaya tumepata dawa chache kutokana na pesa tulokwenda nazo. Poleni sana. Ina maana kuna dawa nyingine zinazohitajika? Ndio, zipo zinazohitajika kama 2-3 hivi. Si unajua tena uko maskini hospitali mengine haya. Sawa, basi mimi niwaache. Maana ilikuwa natoka zangu hapo kwa mama nikaona sio vibaya nje nimsalimie shemeji yangu. Sawa, mimi nikwambie karibu tena. Haya sawa. Ila ndo hali ya mgonjwa iko hivi. Shemeji, ugua pole. Na ichi hapa chochote utaongezea kwenye pesa zako za dawa. Asante sana shemeji. Haya, basi mimi niwaache. Haya jamani. Haya karibu. Haya sawa. Sasa rafiki yangu itabidi mimi nikuache bwana. Nielekee nyumbani. Maana tukia nilipoondoka sijaacha kitu chochote. Na unajua hali za mvua sasa hivi. Watoto kwa wamelaliana. Usijali rafiki yangu. Lakini pia asante sana kwa msaada wako. Sawa, ila usisahau kutumia dawa kwa wakati na masharti yote kwa daktari. Usije ukafanya mambo yako yale ya kila siku, maana wewe unakujua. Sijali kweli. Lazizi. Yaani Mungu amekuwa kama baraka mimi nayo kutukutanisha. Na sihitaji baraka nyingine yoyote ile isipokuwa wewe malkia ndoto zangu. Umeanza tena. Really? Haya. Ila vipi mazingira? Umefurahia? Nimepapenda. Itabidi weekend tuwe tunakuja hapa. Jua hilo sijali. Kubwa tuombe uzima tu. Shani mke wangu. Kwa nini lakini umeamua kunifanya hivi mke wangu? Kwa nini umeamua kufanya hivi? Nini hichi sasa? Nisikilize we mpuuzi. Mimi na wewe tumeshamaliziana zamani sana. Kwa hiyo nakuomba tusiharibiane siku. Naomba unyanyue viatu zako na uondoke. Shani mke wangu. Koma. Nani mke wako? Una hadhi ya kuwa na mke kama mie? Na kuuliza wewe una hadhi ya kuwa na mke kama mie? Hebu jiangalie kwanza. Kwanza mokota makopo. Pili unanuka. Tatu mfupi kama kiatu cha mtoto mchanga. Halafu unajinadi mie mke wako? Wewe Shani, tambua ya kwamba mimi sikuomba kuwa hivi. Ni Mungu tu pekee ambaye amenijalia kuwa hivi. Mimi nishakusamehe mke wangu. Turudi nyumbani basi. Kumbe nilikuwa naongea na mpuzi Wewe si unajifanya uelewi Kiswahili? Subiri. Mwizi! Mwizi jamani! Mwizi! Mwizi jamani nataka. Najifosi furaha mpaka ninadhalilika kila ninapojikaza. Kweli wote unafichuka tangu ulipoondoka, kiafya mmedhoofika, majirani wanacheka na kudhani mwathirika. Mara nyingi unapoondoka wanacha mimi ni mpweke kama kitanda na shuka, muda mwingi tupote, pendo wa thamani nilikupa. Karibu shoga. Haya. Asante.
Hii juisi ya limao eh? Hamna. Ila nini? Juisi ya matunda fulani tu, sijui strawberry. Si unazielewa? Sawa. Na ndo TV yako mwenyewe nangu. Ndo maisha. Na sio kwa kupendeza huko, shoga yangu. Ndo habari za mjini kipenzi. Sasa yale maua unapalilia kila jioni? Shoga yangu, ule ni urembo tu ndani. Na TV inatakiwa kila mwisho wa mwezi unalipa. Bure. Hiyo bwana ndo kantilia hivyo na enjoy maisha. Sasa mbona vile vyombo vya jikoni unaweka ukumbini? Ule ni urembo mpenzi wa ukumbini. Sawa. Afadhali leo nyumba itachangamka, maana muda mwingine kwa peke yangu naishia kulala tu. Bora wewe sasa unalala. Mimi mwenzako natanga na mji na ninachokitafuta hakijulikani. Pole ndo maisha kipenzi, ila nikuchekeshe shoga yangu. Nini tena? Maana wewe kwa visa. Juzi si nimekutana naye yule mpuzi. Akaanza kuniletea kunjira zake. Nimekusamee, rudi nyumbani. Si unanijua tena mimi kwa kunyari. Nimemchamba. Nimemnyari. Nadhani alijuta kuniona. Lakini unavyofanya sio vizuri. Kumbuka kama yule alikuwa ni mume wako. Najua haya ninayokuambia huyapendi, lakini unavyofanya sivyo. Umeanza tena mambo yako. Yaani wewe ukikaa ana kipi cha maana yule fukara? Hujui kama yule tumekutana ukubwani? Halafu wewe ukija hapa sikiliza, kama unataka kuishi na mie usiniletee story za yule mpuzi. Hata kama wewe ni shoga yangu na haimaanishi unapokosea nisikukosoe. Maisha ya sasa maradhi ni mengi, usipokuwa makini utaharibika ukubwani. Sasa naona unataka kunipanda kichwani Badala kuwa shoga yangu unataka kuwa mpaka mshauri wangu, si ndio? Kama leo ingekuwa nataka ushauri si ningeenda huko. Ushauri na sawa hapotele. Sasa nisikilize, kuanzia leo na kuomba tusijuane, natoka nyumbani kwangu. Yamekuwa hayo tena shoga yangu. Kumbuka kwa mimi ndo nilokukaribisha mjini na bado mji hujaumaliza. Kuna mengi unataka kuyajua. Si utoke? Unanifukuza. Kwanza nipe juisi yangu. Toka nyumbani kwangu. Leo nimekuwa mbaya wako unanifukuza. Si uende? Tena nenda mwana kwenda. Kuanzia leo hata tusijuane. Sawa, mimi naenda. Asante. Kashanitibua sasa. Lazizi. Nimepishana na mtu hapo nje. Lakini unahopo sawa, vipi kuna tatizo? Hamna, yule shoga yangu amekuja lakini naona ananiletea story sizo nitamtimua. Lazizi. Unafahamu fika kama ni frangu tosha kwenye ulimwengu. Na unajua fika kwamba nikikuwepo mbali na wewe napitia wakati mgumu sana kwa kunimisi tabasamu lopendeza na mwenye wako. Najivunia kabisa wewe. Shoga dunia. Vipi tena? Vipi mzima lakini? Mzima sijui za hapa. Naona hivyo umepauka, umekaa kama chokora. Shoga yangu hata sijui nianzie wapi. Si nimetimuliwa na huko. Ndo Mwarabu. So umemwacha yule mweusi mwenzio? Ndo uyaone sasa. Hamna shoga yangu, nimerudi hapa ili nirudi kwa mume wangu. Mume yupi? Mume wako mweusi? Kashaoa na ana mke wake. Na mke wake ni mjamzito. Kama hivyo ulivyoe. Usiongee shoga yangu. Yote tu ni mitihani ya Mungu. Basi ndio ujue hivi. Karibu. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Kwema?
Kwema. Wazima. Wazima tu. Samahani, nimekuja bila hodi, sijapiga hodi. Unajua harakati zangu nishachelewa. Hai. Mvua inataka kunyesha. Hata fulani hapa sielewi. Vipi mke wangu? Unaona kuna wageni leo? Ndio yule nilokuambia shoga yangu. Ndio yule unaniambia siku ile? Ndio yule kumbe. Shemeji kwema? Kwema. Sawa, sasa nimekuja na mzigo hapa. Mzigo huu hebu utarekebisha, lakini nahisi huo mzigo yani sio kwa ajili ya wageni, yani huo mzigo haufai kwa ajili ya wageni. Unatufaa sisi tu wenyewe ambao tumejizoea. Sijui umeelewa eh? Sasa mimi natoka naenda kupuganga huko mtaani huko kutafuta riski angalau kukula na mgeni. Sawa mke wangu? Nani shemeji? Karibu Usikie huru, usikie uko nyumbani, ukitaka kukaa kaa, ukitaka kulala lala, yani wewe amka, yani vovote unavyotaka. Sawa shemeji yangu? Bila shaka sawa. Haya baadaye jamani. Haya sawa. Mimi naona bora niondoke. Uondoke uende wapi? Na hali hiyo uliokuwa nayo. Hapa huondoke, utakaa hapa mpaka ujifungue. Na sio kujifungua, mpaka upate kazi ufanye, alafu ndo utaondoka. Asante shoga yangu, nakushukuru kwa hilo. Haya sawa, twende ndani. Mume wangu, najua gani nimekukosea, nimekuja kuomba samahani mume wangu, turejeane. Najuta kwa nini nilikufanyia lote, nilikunalia mwizi mbele za watu. Shani, mimi nishakusamea zamani tumbona, tena zamani sana kabisa. Lakini msamaha wangu haumaanishi kwamba turudiane na ndoa yetu, hapana. Ila Shani, nikwambia kitu kimoja kwamba nisikudanganye. Shani, nishakuacha zamani sana, tena sana. Kwa hiyo siwezi kuendelea na wewe tena, na talaka yako nilishakabidhi wazazi wako baada ya kukosa wewe, ukakuja wapi pa kukupatia. Hivyo basi nimeshaoa na mke wangu kama unavyomuona hali yake. Hamna mume wangu, najua kama umeoa basi niwe hata mke wa pili. Koma tena, ukome muone kwanza vile alivyo. Huna haya wewe? Huna haya? Mimi mwanamke mwenzako nione huruma. Nione huruma kitu gani? Huruma ungemuonea mumeo ulipomwacha hana mbele hana nyuma, nikuonee mie huruma? Tena ukome, ushindwe na uregee, katafute mume ya kuoe, sio mume wangu, sawa? Ulimwacha nikamchukua mimi, katafute wangu. Tuondoke. Au nikuache? Haya. Mshenzi mkubwa. Nataka niharibiwe mtoto. Basi mama, hawezi kuharibika. Twende muone kwanza. Katafute wako akuoe. Sasa unaangalia nini? Unamtaka eh? Hamna kitu kama. Mimi kuharibu mwanangu eh? Twende. Ukiangu basi ndo unune. Tunafika kwenda kukinga. Sasa hivi hapo. Asiwe wa kilo ngapi? Shoga, mimi nakutafuta huko, nishahangaika kote na kutafuta wewe. Kumbe umekaa huku. Mbona kinyonge sasa? Umekaa kinyonge. We Shani, sinaongea nawe? Shani, nimeonana nao njiani na mke wake. Nani? Kumbe ameoa kweli. Shani, kwani unapenda kuangalia maisha yalopita nyuma?
Fikiria maisha yako ya mbele. Hiyo ndio ishatokea, haiwezi tena kurudi. Jifikirie wewe sasa na huyo mtoto wako alokuwepo tumboni. Wewe ukiwa kwenye hali hiyo, huyo mtoto pia unamjengea mazingira gani? Ni kweli Di, lakini ni ngumu kusahau. Huwezi jua maumivu ninayopitia. Najua maumivu unayopitia kwa sababu wewe ni shoga yangu. Kitu chochote kitakachokukwaza mimi nakijua, na wewe kitu kinachonikwaza mimi unakijua. Usilie Shani, yatapita tu hayo, utayasahau. Usilie. Asante kwa upande wangu siku zote za maisha yangu, asante. Sawa. Nyamaza, mambo ya kawaida tu hayo.
Tena afadhali umejijua kwamba wewe maskini. Tena nakuomba sikiliza, kuanzia leo mie na wewe tumeshaachana, na kiufupi tusijuane. Hii siku ikinyesha mvua, yaani hujui kama upo ndani au upo chini ya mwendo, maana kila sehemu kuna toja. Mke wangu. Koma! Nani mke wako? Hebu jiangalie kwanza. Kwanza mokota makopo. Pili unanuka. Tatu mfupi kama kiatu cha mtoto mchanga. Halafu unajinadi mimi mke wako? Wewe umeniponza, unajua uliniponza zaidi, tena kwa kula kiapo, kisa naokota makopo. Nilitamani kuwa nawe zaidi, ila imefika mwisho, kwako imeshindikana.